kabila ama tuweke forward gear tuende kwa biashara. Forward gear tuende kwa biashara, sio? Na hiyo biashara tunasema wera ni wera. Hata ile kazi kidogo inaweza kupanuliwa mpaka iwe biashara kubwa. Nyinyi mnanielewa? Mimi nikisimama hapa Kiambaa nataka munione vizuri. Mimi siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mtu asikwambie ya kwamba eti biashara yako ya bodaboda ni takataka. Mtu asikwambie biashara ya kinyosi haifai. Mtu asikwambie biashara ya mama mboga haifai. Mimi nataka niwaambie inawezekana. Tuhakikishe ya kwamba ile biashara ndogo tunaisaidia inaweza kutusaidia kupanua uchumi na kuondoa umaskini. Na ndio hiyo mimi ninasema liwe liwalo, juu chini, lazima tubadilishe mfumo wa uchumi ndio tuanze kusaidia mtu mdogo mashinani. Mimi nawauliza watu wa Kiambaa. Sawa sawa? Si nyinyi mnanijua? Si mimi nilisaidia ule mtu wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Nikisema tusaidie huyu mama mboga na huyu mtu wa mkokoteni, nimsaudie raundi hii, iko makosa? Iko makosa? Iko makosa? Mnasema tusaidie mama mboga jameni safari hii, ama mnasemaje? Tuihamwe? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, laini hiyo, tuko pamoja, laini hiyo, tuko pamoja.